mimi nataka kuwahakikishia kama gavana wenu, liwalo na liwe, matusi na kejeli, mimi nina msimamo wa kupeleka Kwale mbele. Na katika safari hii ya maendeleo ni mzuri tuwe na viongozi ambao tunaweza kushirikiana nayo, ndio na wao pia wafanye yale ambayo wanaweza kusaidia wananchi. Na ndio maana uchaguzi wenu wa tarehe 15 Disemba ni muhimu kupata kiongozi ambaye tutashirikiana na yeye. Na nafikiri imejionyesha wazi yule kiongozi ambaye tunaweza tukashirikiana naye. Unajua tumewaweka hapo kwa meza. Na yule wa kushirikiana nasi amejionyesha tayari kwamba Faithful ndiye atashirikiana na Governor Mvurya. Na kwa sababu haya mambo nyinyi mmeyakubali, na kwa sababu nyinyi mmenisikiza, sasa kumekuwa na sarakasi. Hii masaa chache iliyopita sarakasi ni nyingi, na pengine hizi siku imebakia mtasikia hata zaidi. Lakini mimi nataka kuwahakikishia uamuzi wenu, uamuzi ule ambao tumefanya, uamuzi ule ambao mtadhihirisha tarehe 15 Disemba, huo ndio uamuzi wa kuendeleza maendeleo.